Hello, shalom mtu wa Mungu. Umebarikiwa sana. Methali 1:7 inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wapumbavu, sio mpumbavu unaweza kudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Ukipata maarifa yanakusaidia kukupa hekima ya kuishi, na hii ndio platform pekee ya kushare na kujadili hekima. Kupitia hii page hapo unapata hekima ambayo itakusaidia kuishi au kurahisisha baadhi ya mambo katika maisha hapa chini ya jua. Tunaomba sana, tunatoa sana sadaka, lakini tunahitaji hekima ili tuishi. Hekima yetu ya leo inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Unaanzaje haijalishi sana, unamalizaje ndio inajalisha sana. Ulianza biashara na milioni 100, biashara nzuri sana. Umemalizika biashara hata laki una, mbaya sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia mwisho wa jambo. Ulianza darasa la kwanza ukiwa mtoto wa mwisho, mtoto wa 89 katika watoto 90. Ukimaliza darasa la 7 ukiwa mtoto wa kwanza katika watoto 90, ni jambo jema sana. Lakini ukianza darasa la kwanza ukiwa mtoto wa kwanza katika watoto 90 na ukamaliza darasa la 7 ukiwa mtoto wa 89 katika watoto 90, ni hatari sana. Unaanzaje? Ulianza mahusiano ukiwa unampenda, message nyingi, I love you so much, mazawadi kede, maneno kibao, akiwa yuko stress kidogo tushamfuata kumjulia hali, unamaliza kwa kumtukana. Mbaya sana. Ulianzaje? Ulianza kwa kumnunulia chips mayai, ukampeleka loji, ukampatia mimba, unamaliza kwa kukana kiumbe. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Unavyomaliza ndivyo inavyomata zaidi. Unataka kufika Kigoma, make sure unafika Kigoma. Ukitaka kufika Kigoma alafu usifike ukaishia Tabora, very bad, very sad. Don't do that. Na hii ndio hekima ya leo. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Haijalishi jambo umelianzaje ama lilianzaje, linavyomalizika ndio kitu kinachomata. Ndicho kitu kinachomata. Kwa hiyo heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mimi nakutakia katika jina la Yesu Kristo uwe na mwisho mwema, uwe na mwisho mzuri katika hilo unalolifanya. Tafadhali unaweza kuniandikia hekima ambayo Mungu ameshare na wewe moyoni mwako ili watu waje waone hapa. Niandikie hekima hapa chini kwenye comment. Naitwa Pastor Aaron, niko na wewe katika hii platform ya kujuzana hekima. Mimi sio kama nina hekima sana, lakini at least kuna hekima Mungu kidogo ameweka ndani mwangu, ndio maana nina share nisije kudaiwa. I love you. Stay blessed.